Yaani mimi nilikuwa nasogea hivi na bajaji. Nilikuwa natoka huko naenda huko. Hii gari ikawa ina anapiga indicator anataka ku overtake. Mimi kaona isiwe tabu. Nikasogea pembeni kidogo. Hii gari yani kuipisha tu ika overtake. Ilivyo overtake huyo mbele kwa kuna gari nyingine. Sasa huyu akataka kurudi huko. Alafu yule wa kule akawa anakaza tu mwendo kwenda. Wakati ameshaona kuna gari nyingine kule. Kwa hiyo akampiga ubavuni kwa kule. Kwa hiyo alipopiga ile kishindo ubavuni hivi, ile kaenda kule ikaja huko. Kulikuwa na abiria. Kulikuwa na Wachina wawili huko. Wamepona. Mmoja tu ameumia hapa. Huyo mwingine. Yule kule dereva na sisi amechanika hapa. Ya disi tulikuwa yeye anaenda Karatu cruiser iko inaenda Karatu na sisi pia tulikuwa tunaenda Karatu. Sasa yule wa cruiser ameanza kuyumba kuanzia nyuma kule na yumba na yumba na yumba na yumba. Alipofika hapo hivi sisi tumejaribu kumkwepa kabisa mpaka tuingia pembeni kumkwepa lakini akatuletea mzee. Ndio akatuangusha kule hivi gari kama mwelekeo naye akaja kuangukia huko hivi. Ndio kapinduka. Aliyempiga bavuni mzee nani? Nani huyo wa cruiser yani alilewa alikuwa anaanza kuyumba kuanzia kule nyuma kabisa. Anayumba anayumba hamna kitu chote alikuwa anakwepa hamna gari kwenda kuja huko wala huko lakini akaja kutugonga kwa upande wa dereva. Sasa mimi nimeshapima askari wamekuja. Askari wameshakuja wameshapima hawajaumia sana lakini vile vile wamekimbizwa kupata first aid ili waweze kuimarika vizuri. Maelezo ni kama hao mashuhuda waliotoa. Gari ndo tunafanya utaratibu tuzivute zipeleka kituo cha polisi kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine msingi. Na tunaombea heli hao majeruhi wapone ili waendelee na shughuli zao za kawaida. Hongereni sana kwa kuchukua hatua haraka. Asante kama